tumrudishe Mwenyezi Mungu ili tuwe miongoni mwa wale ambao shingo zao zitaokolewa kutokamana na moto wa Jahannam. Sasa mimi nataka niwape faida nyingine, tufanye top up katika yale ambayo tumefanya, tufanye top up nyingine. Tuswali salatu duha. Salatu duha ni sunna ambayo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuiswali kwa sababu ina faida yake. Tukianza kutaja faida ya salatu duha tutachukua muda mrefu. Labda tukipata nafasi tutaeleza faida ya salatu duha. Salatu duha inaswaliwa baada ya jua kutoka, lakini kabla ya jua kupenduka kwenda upande mwingine. Yani any time, inaitwa mid morning prayer. Jua likishatoka tu, sio wakati jua linatoka, ile inaitwa ishraq. Lakini jua likishatoka lipite kiasi cha maili moja, unaweza kuswali salatu duha saa moja, saa mbili, saa tatu, saa nne, saa tano mpaka saa tano unusu, na ni rakaa mbili ama rakaa nne. Unaswali katika shafii, sio kama witri, unaswali rakaa mbili mbili kiasi cha uwezo wako. Kwa hivyo pia ina faida yake kama unaweza, na tujaribu tuweze insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, kwa sababu tukija kuangalia fadhila zake insha Allah utakuta pia nayo ni bonus Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ili tujikaribishe kwake zaidi. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Kwa hivyo na sisi pia tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwenye kusikia maneno mazuri. Amen. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Amin. Tub 'alaina innaka antal tawwabur rahim. Amin. Allahumma iftah lana bab rahmatik. Amin. Wa iftah lana bab rizqik. Amin. Wa iftah lana bab fadlik. Amin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. Amin. Tub 'alaina innaka antal tawwabur rahim. Amin. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam.